nimekwambia mwanaume lazima upange vitu. Si ati nakutoa tu mahali, lazima nione pia kama tunaenda mbali ndio nikupeleke nyumbani, unaona? So lazima kwanza nitafute hata mtu wa kupose kama sees, ndo at least nione mna blendaje na yeye unamtreat vipi, ndo nijenda kupeleka kwa dadangu vipi, unaona? Sasa ndo fake. Sasa acha, okay, makosa ni sawa, nimekubali nili fake, but haikuwa na bad intention, ilikuwa intention nzuri bado. Intention nzuri ku fake sister. Okay. Sawa basi, labda sikusema pole. Kama sister weza fake, vitu vingapi weza fake wewe? Unajua tu kila kitu yangu nimekwambia ni ukweli. Isipokuwa tu hiyo mara moja, unaona? Na after hapo bado sister yangu anajua kukuhusu. Mimi sina uhakika, mwanzo hata uoni haya, mimi nakujua vizuri. Au macho yako hayo wewe yanidanganya, wewe niangalie. Ah, jamani sasa tena utaki kuniambia. Uwezi niangalia, wajijua. Mbona nisikuangalie? Wajijua, Ken, wajijua. Mimi mwenyewe najuta. Sasa unajua, okay, kukuangalia nao kwa uso inakuwa ngumu kwa sababu unajua. Mimi ni mpenzi wako. Tena wajifanya sasa hivi wanitaka. Tena kuniangalia ni ngumu kwa sababu gani? Siko ubaya. Ukiniangalia yani wafikiria, waona kashi kwenye macho yangu. Waona wale kina Husna uliokuwa ukichezeana nao. Ni hivyo. Usingeshindwa hata kuniangalia. Ugumu kuangalia ni ati nikikuangalia naona hiyo urembo yako inanikoroga, inanichanganya kidogo. Inabaki mpaka hata siwezi make kuangalia direct kwa macho. Unaona? Alafu umevaa vizuri leo, kwani ulikuwa unaenda picnic kubeba after hapa ama juu na ka snack? Kwani mimi wanavaa vibaya? Sivae vibaya mimi mwenyewe tu. Uh-huh. Na usidhani nacheka kwa sababu nakutaka. Si wajua mimi mwenyewe napenda kucheka, lakini mimi uliniboesha. Anajua nilikuboesha, lakini si unajua nishasema pole. Nikakuita hapa tuongee kama watu wazima ndio tuweze kurudi penye tulikuwa. Lakini hasira haifai kulala. Sasa unajua ukikosea msichana, ukikosea mrembo, ufai kuketi sana. Umeketi sana kitambo uji nani? Kitambo ujitambue kama una makosa. Ah, nilikuwa najaribu kukubali kwanza ni ukweli atuongee, alafu ndo nikutafute ndo turudi. Wajisikia? Eti ukubali kwanza ni ukweli atuongee. Sasa wajisikia kweli? Lakini pia wewe, sasa mbona unafanya ikuwe ngumu hivi? Na najua unanipenda. Uko na waka gani? Mbona kama ungekuwa unipendi ungekuja hapa ungekataa? How sure? Kama ungekuwa unipendi au ungekuwa unafuatilia? Sikiza. Mambo zangu mpaka sasa. Sikiza. Mimi mvile ninabembelezwa. Unaona? Mvile ninabembelezwa. Nisingebembelezwa mimi nisingefika hapa. Ah. Si eti nakutaka. Sasa unitaki? Sikutaki obviously. Uko sure unitaki? Niko sure sikutaki. Ah, sasa sikiza basi. Nilikuwa nimekuita hapa tujue kama unanitaka ama unitaki. Kama unitaki tena ni sawa, pia mimi naweza enda. Mazee, kwani unataka nianze kulia ndo turudi penye tulikuwa? Unajua tu nakubembeleza kitu, unajua. Kwa hiyo wajaribu kuniambia nini? Mimi si muhimu kwenye maisha yako mpaka uweze endelea kunibembeleza. Ah, unanikoroga. Point yangu ni unanikoroga, sikuelewi kabisa. Kubembeleza kwako pia ni kitu kigumu no, sana, si ndio? Ah, mimi sitashinda nikikubembeleza hapa kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nataka tushindie kitu moja. Unaona? Kama unanipenda, unakubali unanipenda. Sisi ni watu wakubwa, hakuna haja ya kuanza kubishana. Sasa mbona unaniambia uwezi nibembeleza? Ama wataka vitu vyangu tu? Vitu vyako gani na hata hakuna kitu unanipatia? Kwa sababu statement zako za nisinya na za nichokesha. Statement ya kwanza umesema sijui mimi nilikuwa Muislamu na kubania vitu vingi. Kitu cha pili tena wasema. Sasa uongo. Nyamaza, acha kujiongelesha hapo. Eh. Kitu cha pili tena sasa hivi waniambia uwezi nibembeleza. Mtu unayempenda unaweza kusa kumbembeleza. Nimekubembeleza mara ngapi kutoka asubuhi mpaka sasa hivi? Mtu unayempenda uwezi choka kubembeleza. Kuna mahali unachoka bwana kama? Mimi nilikuwa nakupima kama wanitaka kweli. Ah. Sasa kama ulikuwa unanipima basi umeamka mtihani, kwa sababu mimi sina haja ya kuprove na kupenda, kwa sababu najua nakupenda. Unaona? Sina hata reason ya kukupenda. Nikikupenda na reason kama vile nilikwambia, hizo reasons zikiisha nitakupendaje tena? Unaona? Mimi nilikupenda bure. Kwa hivyo the same way sita prove kama nakupenda. Nataka ufeel ile love. Yes, mo prove. Sasa basi mbona uko hapa unaniwakiwakiwa na niongelesha na uchungu makali makali? Sema. Najaribu kuambia uko straight forward. Wewe unatakaje? Unitaki. Mimi nakutaka ndio maana nikakuita hapa. Wewe unataka au unitaki? Wewe unajaribu unataka mimi? Ah, swali ni rahisi. Unitaka au unitaki? Sikutaki. Unafikiria kama unataka au unitaki? Mimi najua nakutaka. Wewe unajua kama unataka au unitaki? Hujui kile unataka wewe mwenyewe. Mbona hujui kile unataka? Niambie unataka nini? Kwa sababu najua unanipenda na mimi pia nakupenda. Unajua hakuna haja ya kujifanya unipende. Nipe mkono na nini? Unataka hata nikushike? Unishikie nini? Umengangana kunishika kama umeenda ukajipaka virumbi ndio uje kunipaka paka nikutake, kwa sababu mimi mwenyewe ilikuwa sikutaki tangu kitambo, lakini sasa hivi waanza kunitia madawa gani?